Mchungaji Murua Bipita pamoja na kanisa la Embassy Chapel mjini Kisii wanawalika katika ibada na tamasha la shukrani katika uwanja wa Kisii Primary Desemba mwaka huu. Tamasha hili litaanza saa 2 kamili asubuhi na kutakuwa na kesha ya kukaribisha mwaka mpya. Utabarikiwa na nyimbo kutoka kwa waimbaji mashuhuri wa muziki wa injili kama vile Solomon Mkubwa. Wanadamu hawata kusaidia na kitu. Yes. Douglas Otiso. Pensila Mura. Mary Kerubo. Samin Tabo. Sami Baraka. Boni Amsala. Jocelyn Nyansarura. Embassy Praise Team na waimbaji wengine zaidi. Hii itakuwa ni nafasi ya kipekee ya kutoa shukrani na hata kumtolea Bwana sadaka ya shukrani. Njoo na ujumuike nasi tunapopokea na kumshukuru Bwana kwa hali zote.